Karibu mwalimu katika kipindi cha Mama Physics. Mama Physics utampata katika YouTube channel ya Mwashamba Magurumali ama Mama Physics. Sina lengo kwamba la kukurudisha mwalimu darasani. Lengo langu ni kwamba walimu ili tunahitaji kuimprove our professionals. Nina imani kwamba tumejifunza kutoka shuleni, lakini kadri tunavyoendelea na kazi zetu tunapaswa kujikumbusha yafuatayo. Okay. Katika channel ya Mama Physics utakutana na vipindi mbalimbali vya fizikia, lakini pia vipindi vya ualimu. Kwenye kipindi cha ualimu leo, nataka tuzungumze juu ya promoting effective teaching and learning of mathematics and science through shared innovative classroom practice. By introduction, effective classroom practices are supported by a strong program that provides opportunities for rich experiences and a deep understanding of the concepts to be learned. Manake nini? Kwa ili learning processes ifanikiwe, ni lazima kuwe na a strong program. Lazima iwe supported na strong program ama mpango madhubuti, utakaowezesha kupatikana kwa uzoefu, upatikanaji wa uzoefu na uelewa juu ya dhana inayoenda kufundishwa ama kujifunza. Kwa lazima sisi kama sisi tujivutue na kwa ili unaweza ili uweze kuingia vizuri darasani, uweze kuenda darasa lako, lazima uwe mwenyewe kwamba ile content is subject matter, okay? Mastering of subject matter, kwamba subject matter umeimaster vipi, ndivyo mwenyewe unaweza kuweza kuendesha vizuri darasa lako kule darasani. Kwa hiyo ili uweze mastering subject matter, manake lazima kuwe na mwendelezo wa mafunzo kazini. The content should be challenging and stimulating for everyone, and it should be based on the assumption that all students can be benefited if a given an adequate opportunities to learn. Okay. Well, content zetu tunazoziandaa basi ziweje? Kwa content yetu tunatakiwa tutengeneze content ambayo itamwamsha, utaweka mwamko kwa wanafunzi, iwe challenging lakini pia iwe ina stimulate, kwamba wanafunzi awe na ari ya kujifunza. Kwamba tukiashumu kwamba ama tukijalia kwamba tukifikiria kwamba kila mwanafunzi ana uwezo wa kujifunza kama atapewa nafasi tu ya kujifunza. Kwa hiyo kila mtu ana kipaji chake. Yawezekana kama umetengeneza somo lako vizuri, mtoto asiweze kuelewa somo lile, lakini akaweza kujifunza kitu kutoka pale. Akajifunza hata kuvaa. Akajifunza kwamba mwalimu amevaaje? Mwalimu anaongeaje? Kwamba hiyo pia ni funzo mtoto anaweza katoka nayo, kwamba ikamsaidia huko baadaye. Lakini pia ameshindwa kucalculate hesabu, lakini ataweza kwenda kupima mchele wake kule nyumbani na kupika vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwake. Examples of instructional strategies of mathematics and science subjects. Examples of instructional strategies of mathematics and science subjects. One, we have essential classroom practice, effective mathematics classroom, best practices for effective mathematics and science, the flipped classroom questions. Kamba hapa tunaona kwamba science na mathematics. Labda niwe tu niseme kwamba nina base sana kwenye science na mathematics kwa sababu ndipo niliko mimi. Ni mama fizikia, mwalimu wa hesabu na fizikia. Kwa hiyo nimebase sana kwenye hesabu na science kwa sababu ndicho ninachokielewa. Ila nina imani kwamba mwalimu yoyote
katika nyanja yoyote, iwe katika sanaa, iwe katika nini, kwamba anaweza akifuata hizi strategies, kwamba darasa lake anaweza akalihandle vizuri. So essential classroom practices include, one, Bloom's taxonomy of higher order questions. Bloom's taxonomy of higher order questions. Nafikiri tumejifunza kwamba we have three domains. That is cognitive, affective, and psychomotor domain. In order for the end to take place, the three domains must be reached. For the case of affective domain, nafikiri waziri wa elimu tuko vizuri sana. Tunakaa kila siku katika vikao vya nidhamu, tunajadili watoto, nidhamu yao ikoje, kwamba ile effect, kwamba unapomuuliza mtoto, wewe umefanya nini? Yaani ile perception yake kwamba this is affective, ile effect inayotokea. Psychomotor domain, this is the social work. Kwamba tunaangalia, mara nyingi tunaangalia watoto, je, wanacheza? Mtoto huyu anajichanganya na wenzake? Kwamba tunampima mtoto katika mazingira yake. Kwamba tukiangalia in case of cognitive domain, this is the intellectual outcome. Is an intellectual outcome. For the cognitive domain, this is an intellectual outcome. Further divides it into categories which are arranged from lowest level to the highest level of thinking. Lowest level, this is the simple recall, and the highest level, the one which can create a new idea here. Pale tunapomuuliza mtoto kwamba mention, match, state, define, name the following. Well, hiyo tunakuwa kwenye lowest levels of cognitive domain. Lakini tunapokwenda zaidi, tunaenda distinguish, analyze, differentiate between, compare and contrast, kwamba tunazidi kupanda katika higher levels of cognitive domain. Our aim is to, from the simple recall to the highest level which one can create a new idea. The categories of cognitive domain includes remembering, understanding, applying, analyzing, evaluating, and creating or synthesizing. Okay. So the following are the classroom structures that support this practice. Practice gani tumezungumzia? Tumesema essential classroom practice. Kwamba structure. Must be a structure and the tools. Kama tukifikia vizuri, kwamba mtoto anaweza kujifunza vizuri. Structures and tools, kama tukifikia vizuri, kama mtoto anaweza kujifunza vizuri. Structures ipi sasa? The structures include flexible groupings that allow students to collaborate. Kwamba tunapoingia darasani, mtu akiingia darasani tu kwamba aone darasa lako liko la aina gani. Kwamba wewe umeandaa katika lesson plan yako kwamba nitatumia labda maybe think pair share, maybe you can use hands up and hands down, maybe you can use grouping systems, and so many methods you can in order to structure your classroom. Kwa hiyo kama umeandaa basi kama umeamua kutengeneza magrupu, basi jitahidi magrupu yako wakati wote yawe yanachanganyika, kwamba sio kwamba mtoto fulani amezoea kukaa na fulani wakati wote. Kwamba hapa tunaamini kwamba kuna ili somo liende vizuri ama ili learning it take place, kwamba mtoto anatakiwa ile four main pillars natakiwa reach, kwamba tukasema kwamba mtoto huyu a interact na wenzake, mtoto huyu aweze kuinteract na matirio yake, lakini mtoto huyu aweze kuinteract na mwalimu wake. Kwa huyo tunamzungumzia mtoto, lakini pia ili somo liende vizuri mwalimu anatakiwa a interact na matirio yake. Kwamba manake mwalimu anatakiwa awe competent in subject matter, mastering in subject matter. Creating independent work
areas to support reflection, to support reflection. Okay. Tumeshawe kama group basi. Kama umewe kama group, basi jitahidi na wewe nani. Pia, kama unaweza kuweka kila moja aweze kufanya kazi yake mwenyewe. Kwa pamoja na wamefanya katika makundi, lakini kila moja aweze kufanya kazi yake mwenyewe. Kwamba lengo ni kufanya ile reflection mwanafunzi aweze kuifanya. Another one is the accountable talk structures to allow for collaboration and inquiry. Ruhusu mazungumzo baina yao. Ruhusu mazungumzo baina yao ili waweze kwamba ile inquiry mind, kwamba mtoto aweze kuthink beyond. Kwamba accountable talk structures to allow for collaboration and inquiry. Kwamba wanafunzi wanatakiwa wainteract wao kwa wao. Kwamba ruhusu mazungumzo yafanyike, lakini mazungumzo yale yatakayofanyika basi yawe yako katika mpangilio, accountable talk structures. Nyingine, feedback structures that allow teacher or student to assess as learning progress. Kwamba mwalimu na mwanafunzi tunatakiwa wakati wote somo linapoendelea, mwanafunzi anakuassess, lakini wewe pia unajiassess kwamba kile ninachofanya kinafanikiwa. Na ndio maana kule kwenye lesson plan kuna ule upande wa mwisho kabisa kuna assessment. Kwamba ile assessment katika lesson plan inafanywa hatua kwa hatua. Nimeingia darasani, nimeuliza what is physics? The response to the learners. What is the response to the learners? Kwamba pale ninafanya assessment. Nimewapa group manake sio tu kwamba nitakaa huko mbele, bali nitatembea around the class kuangalia kwamba watoto wangu wanafanya nini. Pale ninafanya assessment. Lakini pia wewe unapofanya assessment na wanafunzi pia wanakufanyia assessment. Kwa hiyo feedback structures. Kwamba hapa kwenye feedback structures ndio pale tunakosemaga kwamba hivi mtanani pale kwenye student evaluation katika lesson plan yako. Nasema hivi ninaulizaje swali mwanafunzi, namwambia mwanafunzi anawezaje kuandika kwenye lesson plan yangu. Lesson plan unayoandaa ni wewe, lakini wewe unatakiwa ku set questions which can provide you a feedback. Takiwa kusete three questions which can provide you a feedback. Kisha mwisho wa siku ndipo ujaze kwa pale kwenye students evaluation. Kwamba kumbuka kwamba wakati wao unafanya kazi, wakati wao unako darasani, wewe una assess wanafunzi, wakati wao wanafunzi wanakuassess wewe. Explicitly instruction in developing and responding to a varieties of questions. Kwamba tuwe wawazi walimu. Tuwe wawazi katika to explain zile wakati wa developing of questions, kwamba yani maswali yawe wazi, kwamba tuwe wawazi ku explain, lakini tuwe tayari to respond positively kwa wanafunzi. Wanafunzi mwingine anaweza akakuuliza swali la kijinga kabisa. Mtoto huyu mbona kama hili swali ameniuliza kama anamtege. Hasa wanafunzi, kuna wanafunzi wale slow learners, kuna wanafunzi wale high learners. High learners mara nyingi wana tabia ya kuuliza maswali ya kimtego. Sasa kama wewe kama mwalimu, kama utapanic ukawajibu vibaya, basi tayari mwalimu hapo utakuwa umefail. Kwamba jitahidi kurespond ile positively to the learners. Hata kama amekuuliza swali la mtego, kama umeona kwamba swali hili limeshindikana, basi mpe jibu zuri kiasi ambacho tengeneza mazingira mazuri kwa wewe na mwanafunzi ili ile effective classroom practice iwe ifikiwe vizuri. And another one, intentional questioning to promote teacher student inquiry. Kwamba tuulize maswali ya kama why, how, maswali ambayo yana create thinking capacity. Tengeneza maswali ambayo yataweza creating thinking capacity, not only remembering. Tumesema kwamba cognitive domain ina start from the lowest level to the highest level, from simple recall to the creating new idea. Kwa hiyo hapa sasa tengeneza maswali ambayo yata promote teacher student inquiry. Kwamba
Inawezekana mwanafunzi akakuuliza swali hilo, lakini wewe pia mwanafunzi, mwalimu pia, tengeneza maswali ya kuweka vichokonoo. Vile vichokonoo utakavyoviweka ndivyo vitakupelekea kwamba uweze kusema mwalimu, wanafunzi wangu wameelewa ama wanafunzi wangu hawajaelewa. Okay. Labda tu nikukaribishe katika kipindi kijacho tutakapozungumzia another point apart from this point number one, essential classroom practices. Tumezungumza tu kwenye kipengele cha Bloom's taxonomy, lakini kuna vipengele vingine kama 9 vinaendelea. Kwa hiyo nikuombe tu kwamba usisahau usubscribe ili uwe wa kwanza katika kupata video zetu. Endelea kumfuatilia Mama Physics, endelea kufuatilia channel ya Mashamba Magumali, napatikana kwenye YouTube channel, lakini pia kwenye WhatsApp utanipata kama Mama Physics. Kwenye WhatsApp utanipata, lakini pia utanipata kwenye Instagram kama Mama Physics.